Watu wa jamii asilia duniani kote wanatumia mbinu mbalimbali katika kupigania himaya zao dhidi ya miradi mikubwa wasiokubaliana nayo. Moja kati ya mbinu hizi ni utumiaji wa sheria. Duniani kote kuna sheria za kimataifa zinazokulinda wewe. Kuna sheria pia zinazokulinda wewe kama raia wa nchi yako. Wewe pia ni raia, ni miongoni mwa wananchi wa nchi yako. Na kwa hivyo unaweza kutumia sheria hizi kupigania haki zako. Jamii wanatumia sheria za kitaifa, sheria za kikanda na sheria za kimataifa katika kuzuia unyang'anyi wa ardhi yao. Filamu hii inaangalia jinsi sheria zinavyotumika na jamii katika nchi hizi tatu, Indonesia, Tanzania na Paraguay. Pia inaelezea athari na faida za kwenda mahakamani ili kutafuta haki yako. Hadithi yetu ya kwanza inatoka nchini Indonesia, inaelezea pingamizi la kisheria la jamii asilia dhidi ya sheria za kitaifa za msitu. Katika sheria hii, asilimia 70 ya ardhi, ikiwemo ardhi ya jamii asilia, inamilikiwa na Wizara ya Misitu kama misitu ya serikali. Kwa miaka mingi, sheria ya misitu imekuwa sababu kubwa ya kuwaharamisha watu wa jamii asilia kuishi na kutumia maeneo yao. Kuna ardhi nyingi za jamii asilia ikiwemo misitu ya kitamaduni ambazo zinamilikiwa na Wizara ya Misitu isivyo halali. Hii imesababisha migongamano ya kimiliki na kusababisha migogoro. Mingi ya mizozo hii inaweza kutambulika kama ukandamizi wa haki za kibinadamu. Migogoro hii imepelekea jamii ya Kuntu na Chisitu kupeleka kesi katika mahakama ya kikatiba ya Indonesia ili kubaini kama sheria hii ya misitu ni halali chini ya katiba ya Indonesia. Baada ya kujipanga, ushawishi na kampeni, mahakama ya kikatiba uamuzi nambari 35 ulitambua kuwa misitu ya asili ya jamii asilia sio misitu ya serikali. Ni dhahiri kuwa mapambano bado, hata baada ya uamuzi huu wa mahakama ya kikatiba. Uamuzi huu pekee hautoshi. Ni lazima uimarishwe na vyombo vingine vya kisheria. Zaidi ya yote, twahitaji kuharakisha kuwepo kwa sheria inayotambua na kulinda watu wa jamii asilia. Kutokana na mfano huu, tunaona kuwa jamii asilia ya Indonesia wanafaulu katika kutumia mbinu za kisheria kupinga sheria ambazo hazitoi haki. Walakini, ili ushindi huu wa kisheria uweze kuleta mabadiliko halisi, watu wa jamii asilia wenyewe wanahitaji kujipanga zaidi na uhamasishaji katika jamii. Hadithi yetu ya pili inatoka katika jamii ya Wamasai kutoka Tanzania. Jamii hii ilienda mahakama ya kitaifa kutafuta uhalali wa kisheria wa kuporwa ardhi yao na kuwa mbuga za wanyama za kitaifa. Tunajaribu kupinga, kutaka kuelewa kwa nini jamii ya Kimasai wanafukuzwa kutoka vijijini mwao. Je, inakubalika kikatiba? Tunajaribu pia kujua mbona kampuni nyingi husaidiwa na kupendelewa na jeshi la Tanzania haswa inapohusu ardhi na maeneo ya jamii asilia. Tunapinga uasi mkuu dhidi ya haki za binadamu. Watu kuuawa kwa risasi, watu kuteswa na kuharibiwa mfumo wao wa maisha. Kwa sababu hii, tulitaka uhakika kutoka mahakamani kama mambo haya yalikuwa ya haki kikatiba. Wamasai waliendesha kesi mahakamani kwa kuhakikisha umoja katika jamii na ufuatiliaji wa jamii katika kesi hiyo. Tulijitahidi kuhudhuria kesi mahakamani kama jamii, hata kwa kutoongea na kuchangia chochote katika yale yaliyokuwa yakisemwa. Tulikuwa pale tu ili kuona yale yaliyokuwa yakiendelea na pia kusikia yaliyokuwa yakizungumziwa kule mahakamani. Jamii iligharamia kwa usawa katika kuchanga fedha na pia kulipia vyombo vya habari waliokuwa wakiwajulisha umma kuhusu kesi ilivyokuwa ikiendeshwa. Hata hivyo, Wamasai walitambua kwenda mahakamani kulinda ardhi yao kuna changamoto. Mahakama inagharimu sana kifedha katika kupata wanasheria. Inagharimu pia muda, inahitaji utaalamu. Inastahili kuwa na wanasheria wazuri, wasioweza kuhongwa,
lakini tumeona pia sekta binafsi, makampuni, wakishawishi uamuzi wa mahakama. Kesi hii ilifunguliwa mwaka 2010 na bado haijaisha. Wakati huo huo, Wamasai wanaendelea kuondolewa katika maeneo yao. Ni muhimu kutambua na kuelewa gharama, ucheleweshwaji na changamoto za kutekeleza maamuzi ya mahakama katika kutumia sheria kulinda himaya zenu. Lakini mara nyingi kutumia sheria kuna matokeo mazuri. Jamii nyingi asilia wamepata kutambulika na kupewa haki zao za ardhi kupitia mahakama za kitaifa na kimataifa kwa kuonyesha uhusiano wao wa dhati kati ya tamaduni zao na maendeleo yao. Kesi nyingi kama hizi zimepelekwa katika mahakama ya haki ya kibinadamu Marekani. Mahakama hii inaruhusu jamii kutoka nchi 35 ndani ya Amerika kupeleka serikali zao mahakamani kuhusu haki zao za ardhi na za kibinadamu. Mfumo wa haki za binadamu katika Marekani umetumika sana, hasa katika miaka 12 iliyopita, na jamii wanazohisi haki zao za kibinadamu ikiwemo haki za kumiliki mali, tamaduni, maisha na afya zinakiukwa na miradi hii. Jamii nyingi wameshinda kesi katika mahakama ya kibinadamu nchini Marekani, na pia wameweza kulazimisha serikali zao kuheshimu haki zao. Hadithi yetu ya tatu inahusu jamii za Sawaya Maxa nchini Paraguay, ambayo hivi majuzi walifaulu katika kesi yao ya kurudishiwa ardhi zao za kiasili. Kampuni hii ilinyakua ardhi zetu na kuharibu misitu yetu takriban ekari 3,000. Hatukuwa na uhuru wa kuhifadhi tamaduni zetu. Tulielekea mahakama ya Marekani ya haki za kibinadamu, na mahakama hiyo ikatambua haki zetu kama watu wa jamii asilia. Mahakama iliweka wazi kwamba serikali ya nchini Paraguay hakuheshimu majukumu yake kwa jamii asilia, na zaidi katika kutimiza haki za jamii asilia na kuhakikishia hali nzuri ya kimaisha. Mahakama iliamrisha serikali ya Paraguay kuwarejeshea Wasayo Maxa himaya zao. Lakini uamuzi huo ulichukua miaka 8 kutekelezwa, na hii ilitokana na msukumo mkubwa kutoka kwa jamii. Kama tunavyofahamu, katika mapambano yote ya watu asilia kuhusu ardhi au himaya, utumiaji wa sheria ni njia mojawapo kati ya nyingine nyingi. Tunapata kuona pia kulikuwa na msukumo mkubwa wa kisiasa. Ilitubidi kupambana kwa kutumia maandishi, maandamano, kufunga barabara na kuandamana mbele ya serikali na viongozi hadi pale watakapotambua kilio chetu. Kesi hii ni muhimu, inayofaa kusaidia jamii zingine. Mtazamo wa haki za umiliki wa ardhi kijamii uliofanywa na mahakama ya haki za binadamu ya Marekani juu ya umiliki wa haki za jamii ni muhimu katika kusaidia jamii zingine katika nchi mbalimbali. Jamii inayotumia sheria katika kupigania haki zao ni jamii ambayo inatumia njia bora. Hii ni kwa sababu wana nguvu na uwezo wa kusimama na kuwapinga wanaokiuka sheria uso kwa uso kwenye mahakama za kisheria. Kwa hiyo mapambano haya marefu yanaipa jamii hadhi na heshima katika nyanda za kitaifa na kimataifa. Haki za kimataifa za kibinadamu pia zimetumika katika kupigania haki za jamii asilia. Mikataba kama vile ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za jamii za kiasili na makubaliano ya mashirika ya kazi nambari 169 yanakataza kuondolewa kwa lazima kwa jamii za kiasilia kutoka katika maeneo yao. Kuna vipengele vingi katika sheria za kimataifa kuhusu haki za binadamu zinazowakinga watu na jamii asilia. Vipengele hivi vinaweza kutumiwa na wanasheria kupigania haki za kimsingi kama vile haki za kupata habari, za kuhusishwa, za umiliki wa mali, za kitamaduni, na pia haki za maisha na afya. Njia za kisheria zinazotumiwa na jamii kupigania haki zao hutofautiana kati ya nchi moja hadi nyingine, kwani kila taifa lina sheria zake. Sheria za kikanda hutofautiana kutoka bara hadi bara.
Sheria za kimataifa huwa ngumu kutekelezwa na nchi nyingi sio washirika wa mikataba inayosimamia haki za jamii asilia. Utumiaji wa sheria katika kupigania haki za ardhi mara nyingi hufaulu pakiwepo mbinu zingine za kuipa nguvu mbinu hii. Kati ya yale yanayofanikisha ushindi wa mbinu ya kisheria ni pamoja na uenezi wa ujumbe katika jamii, uhusiano wa jamii, mbinu za mawasiliano, maandamano na umoja. Watu wasifikiri kwamba matatizo haya yanaweza kutatuliwa na mwanasheria pekee. Bila shaka, kazi wanazofanya wanasheria ni muhimu. Lakini wanaweza kutoa hisia na kupeleka ukweli wao mbele ya mahakama, ni lazima wawe wanajamii wenyewe.